bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope kupoa na unenjoy life. Tupo na Dr. Riziki Mkali Malela. Watu wengi sana mmekuwa mkikomenti kwamba tunamtaka Dr. Riziki Mkali Malela tuendelee kupata mafundisho yake. Basi Dr. Riziki naye amekuwa yuko busy sana, leo yuko Kenya lakini pia atakiwa hapa Tanzania na kwa yuko busy sana. Sasa leo tumepata nafasi ya kipekee ya kukutana na Dr. Riziki. Takwenda kumuuliza maswali yote ambayo mnatamani kupata majibu yake. Sasa leo yote mtaweza kuyajua. Dokta, habari yako? Habari yangu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui kwako? Niko vizuri. Kwema? Vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Muda mwingi hatujaonana. Na kadri siku zinavyoenda mbele, badala ya kuzeeka naona unakuwa kijana zaidi. Nini siri? Hala? Jambo la kushukuru, hii ni neema ya Mwenyezi Mungu nasema, na kadari zake. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Sasa, tuanzie hapa. Najua mimi natembea sana mtandaoni, nakutana na baadhi ya waganga wa kienyeji wanajitangaza, lakini pia nakutana na komenti nyingi sana za maswali ambayo watu wanajiuliza. Nataka tuanzie hapa. Mganga wa kienyeji ni mchawi, sio mchawi? Mganga wa kienyeji ni mchawi. Yaani ukisikia daktari wa kienyeji, yani mganga wa kienyeji. Kenya tumezoea daktari. Tanzania tumezoea mganga wa kienyeji. Kwa unaposikia mganga wa kienyeji, original, lazima awe mchawi. Naam. Na ukikuta ni anajiita mganga lakini si mchawi, huyo sio mganga bali ni muuza dawa. Kwa hiyo kuna tabaka mbili watu wanashindwa kuweza kuelewa, kwamba mganga wa kienyeji na muuza dawa. Mtu akimkuta tu yuko kwenye duka la dawa za asili anauza dawa, tayari anamuita ni mganga. Hapana, yule ni muuza dawa. Mganga wa kienyeji lazima awe mchawi, lazima afahamu njia za uchawi. Umenielewa? Kwa sababu anayeuza dawa ni muuza dawa, ni daktari anayeuza dawa. Lakini mganga wa kienyeji ni mganga ambaye tayari anaufahamu uchawi kiundani zaidi. Kwa sababu yule anayeuza dawa, unapokwenda dukani kwenda kununua dawa zake, utafika ujielezee kwamba kifua kinanisumbua, kichwa kinanisumbua, labda tumbo linanisumbua na changamoto ya uzazi na kadhalika. Yeye kwa experience yake ataenda akachukue mti fulani na mti fulani atakupa, akatakwambia nenda kanywe kwa ajili ya kuondosha changamoto ya mvurugiko labda wa tumbo. Unaona? Lakini ukienda kwa mganga anayeufahamu uchawi, unaweza kufika pia kwa mganga ukajielezea kwamba mimi labda changamoto yangu ni uzazi. Kwenye uzazi kuna mambo mengi. Yawezekana ikawa ni mifumo ya hormone inasumbua au la. Kwa hiyo sasa ukishaona kwamba ni mfumo wa homoni, unaweza kumpa dawa akaenda akatumia kutengeneza homoni zake zikakaa sawa. Lakini ukaona kwamba labda pengine anakueleza, bwana mimi nimesha tumia sana dawa za kurekebisha homoni huko hospitalini, lakini pia kwa madaktari hao wa madaktari wa hebo kwenye maduka haya pia nimenunua sana dawa hizi za asili, dawa za Wamasai nimekula sana, lakini homoni zangu haziko sawa sawa. Sasa hapo wewe mganga ndo akili mkichwa, lazima uangalie ni nini. Huyu kaisha dhulula zaidi ya waganga labda 30. Lazima unaingia sasa kwenye vipimo, kufanya vipimo vya asili vya kiutamaduni kuweza kujua kwamba tatizo lake ni nini. Unakwenda sasa kugundua yale madudu, uchawi, kalogwa hivi, kafungwa hivi. Umenielewa vizuri? Sasa hapo hata kama unaenda kumuanzishia tiba, unakuwa tayari na uhakika 100% kwamba anachoumwa ni nini. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna utofauti huo. Ili uwe mganga ulio original, lazima ufahamu uchawi. Na wewe unaufahamu uchawi? Ndio, naufahamu uchawi. Naufahamu vizuri sana. Uwezo wa kumuona mchawi? Uwezo wa kumuona mchawi upo pia. Na ni kweli kwamba wachawi waga usiku wanakuaga wako uchi, wanafanya mambo yao wakiwa uchi? Mchawi siku zote anapokuja kukufanyia kitu kibaya ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako, anapoingia kwenye nyumba yako katika sura ya sintofahamu, labda kuja kukufanyia ubaya, kukubeba wewe akakushirikisha kwenye mambo yake, lazima awe uchi, unyama, utupu kabisa kama alivyozaliwa. Ndio mifumo yao hiyo.
Kini wenyewe wachai kwa wachai wanaonana wakiwa uchi na wana shida. Wanaonana na wana shida. Yani wao kwa wao. Mfano nakwambia wewe bwana twende Mbengo mahali fulani. Ukishafika pale ndani tafsiri yake mimi na wewe lazima tu tunaonana. Kwa sababu nilichochanjia mimi kwenye mwili au nilichopaka kwenye macho na wewe ulichopaka tafsiri yake kina uwezo wa kuniona mimi na wewe ninaweza kukuona wewe. Ila yule ambaye hajapaka ile dawa ya kiini macho inakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kufanyaje? Kuweza kutuona sisi. Lakini sisi ni rahisi kumuona yeye kwa sababu tayari tunakuwa tumeshatumia yale madini. Naam. Kwa hiyo inakuwa katika mifumo hiyo. Tuendelee na hiyo mada tuhamie sekta ya pili. Tunaweza tukahamia au tukaendelea kama utahitaji kwa ajili ya kuweza kuelimisha zaidi kwa sababu lengo ni watu wafahamu. Tunatoa darasa lengo watu waweze kufahamu kwamba uchawi ni nini. Unajua swali lako umeuliza ni swali la msingi sana kwa sababu kumekuwa na itikadi nyingi sasa hivi mtu anapokuta labda mwenzake anachemsha dawa. Yaani unajua ni kitu ambacho kinanishangaza sana. Pale Kariakoo juzi nimeenda nikakuta Masai amepanga mizizi yake. Anauza. Ni miti ambayo yeye anaifahamu. Lakini pembeni kuna sufuria ambalo lina mizizi inachemka. Sijui umeelewa. Tafsiri yake atakapofika mtu ni kitendo cha yeye ni kitendo cha yeye kuweza kuteka ile dawa na kumpa na kunywa ile ambayo inachemka jikoni. Umeelewa vizuri? Sasa kwa mtu kawaida akienda pale anachukulia kama ni dawa za Kimasai. Lakini dawa za Kimasai na dawa za kwa mganga ni zile zile kwa sababu zote ni miti. Lakini cha ajabu anaweza akaja kwangu au akasikia kwamba anakwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kupewa mizizi. Umeelewa? Taharuki inatengenezeka kwamba tayari huyu yani ukitaja neno mzizi tu tayari anahisi uchawi. Ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi. Hivyo. Yaani wanashindwa kuwa na elimu kubwa. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee hizi elimu tunazozitoa watu wazifahamu na ziishi kwenye mioyo yao, ziishi kwenye akili zao na ziishi kwenye mioyo yao. Kwamba tiba za asili sio uchawi. Ni tiba ambazo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kuzipambania. Tumeaminishwa tu katika hali ya sintofahamu kuona kwamba labda pengine miti shamba, uchawi na kadhalika vitu kama hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Nataka kujua hili hapa. Hivi ni kweli wapenzi au wanandoa walioachana mmoja wapo akienda kwa mganga kwamba nataka kumrudisha mke wangu au nataka kumrudisha mume wangu, je, ni kweli huwa anarudi huyo mume au mke ambao ameachana? Lakini je, kama anarudi, ni kwa nini baada ya muda fulani tena tunaona wale watu wametengana tena ikiwa aliweza kurudi? Swali lako lizuri. Unamaanisha kwamba anaweza kaja mume amekuja kwa daktari wa kienyeji kwa makusudio ya kumrudisha mpenzi wake ambao labda pengine wamefarakana, wameachana almost miezi mitatu au mwaka, anataka kumrudisha kwa ajili ya mapenzi kuendelea. Au mwanamke anakuja kwa ajili ya kumrudisha mume. Sijui umeelewa, lakini daktari anashughulika na kweli anafaulu kuweza kurudi. Baada ya muda unakuta wale watu wametengana tena. Huwa inakuwa hivi, na mimi hili huwa natoa elimu sana sana sana. Kwanza mtu anapokuja kwangu kwa kesi ya kuweza kumrudisha mume au mke, kwanza kitu cha kwanza natakiwa nifahamu mwenendo wa tabia zake. Hilo la kwanza. Kwa sababu bila hivyo atakwenda kunilaumu baadaye kwamba nimemfanyia dawa, imejibu baadaye imeachia. Kumbe ni mfumo wa tabia zake. Kwa hiyo nikishafahamu mwenendo wa tabia yake, na muasa abadilishe tabia kabla sijaanza kumfanyia tiba. Sijui umeelewa. Kwa sababu akiwa na ile kawaida ya kwamba amekuja, yani yeye labda tabia yake wanapokuwa na mume wake ndani hamsikilizi mwanaume. Umeelewa? Au hamsikilizi mwanamke. Yani mwanaume hamsikilizi mke wake. Ni maisha ambayo tayari ameshajitengenezea labda pengine kutokana na tabia zake. Cha kwanza ni kuweza kumshauri aachane na zile tabia. Kwa sababu mimi nafanya kila ninachokiweza nilichobarikiwa kuweza kukufanikishia hitaji lako, labda la kumrudisha mume au kumrudisha mke.
anarudi, mnaishi ndani ya wiki mbili au wiki tatu au miezi mitatu, baadaye unarudia yale yale matabia yako yanayompelekea kumfarakana tena huyu nani. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ya wewe, huishi na waganga. Baada ya siku tatu umeenda kwa mganga kumrudisha tena mume. Baada ya siku tatu umeenda kwa mganga kumrudisha tena mke, kwa sababu ya matabia. Kwa wanapokuja mtu tunamfanyia kazi yake, lakini tunamwambia kabisa tafadhali, akishafika mke wako au mume wako, make sure unabadili mwenendo wa mifumo ya maisha. Yani usiishi kama mlivyokuwa mnaishi zamani. Msiishi kwa mazoea. Kwa sababu unapomchukulia mke au mume kuishi naye kwa mazoea, mwisho wa siku yale mazoea ndio yanaenda kuvunja yale mahusiano. Kwa sababu atakuwa anakuambia kitu alafu wewe unakwenda kupuuza. Anaweza akakwambia labda, mke wangu bwana, hebu nenda kanichukulie voucher dukani. Ah bwana, mimi nimechoka saa hizi, nimetoka saluni. Umeelewa vizuri? Tabia zile, mazoea. Kwa hiyo unapokuja kwa mganga kwa lengo la kuweza kurudisha ndoa yako, make sure umejiandaa kubadilika na wewe. Ili sio usumbufu kila siku unakuja na kesi hizo hizo za kurudisha tu. Njoo na kesi nyingine mpya tufanye maisha yaendelee. Sio kila siku kesi hiyo hiyo, anarudi unaendelea na matabia yako yale yale ya mwaka jana. Akija unaendelea na matabia yako yale yale ya mwaka jana. Mara nyingi sana huwa napenda kuweza kuwaweka wazi mtu anapokuja na kesi kama hiyo, lakini pia ushauri kwamba tunakufanyia, lakini hebu badilika. Na kwa bahati nzuri mimi, mtu akifika ana kesi ya namna hiyo, mara nyingi huwa najaribu kuweza kumuuliza maswali, kutaka kuweza kuzitambua tabia anazoishi nazo kwa yule mwanamke au kwa yule mwanaume. Kwa maswali nitakayomuuliza matatu manne, nitajua kabisa kwamba huyu katika mfumo wake wa maisha na mume wake yuko na ana tabia hii. Kwa hiyo pale pale namwambia, achana na hii habari, achana na hii habari, achana na hii habari. Tunafanya hii kazi, lakini naomba achana na vitu hiki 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 hiki. Umenielewa? Nimekuelewa. Ndio tunafanya ile kazi. Lakini akishindwa kukubaliana na kuachana na hizo tabia, tafsiri yake ile kazi itakuwa ni ya marudio. Aidha unaweza kaniona kwamba labda pengine sijakufanyia kazi, au pengine mimi nikakuona sasa kwa sababu hauna uaminifu. Lakini pia unapokuja kwa mara nyingine, tafsiri yake, hata kama ni gharama umetoa mwanzo, hatuwezi tukatumia gharama zile zile za mwanzo. Lazima utalipia tena. Sasa uone kama unaingia gharama mara mbili. Kwa lazima awe amejipanga kubadilika, asisafiri na yale mafikra ya mwaka jana. Aachane nayo kabisa, awe mpya. Eh, kwa tunawashauri namna hiyo. Na huwa mnatumia nini sasa, au wewe daktari unatumia nini sasa kumrudisha mtu ambaye walishaachana? Yaani unamvuta vipi mpaka anarudi tena kwenye mahusiano na huyo mtu? Sasa hiyo ndio tunakwenda katika sayari ya dunia zingine. Naam. Tunakwenda katika ulimwengu mwingine. Uchawi kulifanikisha kondo huko, uchawi kwenye swali lako la kwanza, ndo tunarudi huko. Kumbukumbu zinakuwa, kwa sababu kwenye huo uchawi kuweza kumrudisha mke au mume, mara nyingi huwa tunatumia viumbe. Yani mtu namtumia pepo. Ni pepo tu zuri, kwa sababu unajua jini anafanya kazi kulingana na kwamba namna gani umefanyaje, umemwagiza. Sijui umeelewa. Nikimtuma pepo shari kuja kufarakanisha akili yako, atafarakanisha akili yako. Nikimtuma pepo shari aje aweze kukukonvinsi wewe labda uchoke kunywa pombe, atafanya hivyo. Akishaingia kwenye mwili wako, atakwenda kukukinahisha radha ya ile pombe, kana kwamba ukisikia tu hata harufu yake ile pombe wewe unatapika hata kabla hujainywa. Kwa hiyo jini anaenda kufanya kazi ndani ya mwili wa binadamu, inategemea na umemwagiza nini. Ukimtuma kwenda kuua, anakwenda kuua kweli. Ukimtuma kwenda kumshawishi mwanamke ambaye ulikuwa umemwacha labda miezi mitatu kuweza kurudi, tafsiri yake akishaingia kwa yule mwanamke, matamanio yake, yani atamtengenezea njozi kila anapolala usiku, aweze kumfikiria mbengo mbengo mbengo. Yani roho yake hata akilala mchana, usingizi ukipita, kwenye kiti kama hivi amekaa kisinzia, lazima njozi hizo zije. Kwa mwisho wa siku anapata vishawishi sasa hata vya kuweza kuingia moja kwa moja kwenye simu na kuweza kukuchatisha hata kama alikuwa akusemeshi. Ndio kazi za majini zinavyofanyika hivyo. Kwa jini anafanya kazi kulingana na namna gani umemtuma. Ndio tunakwenda katika ulimwengu huo wa mlango wa pili. Naam. Uchawi. Sawa. Kuna muda nilikuuliza nikasema hivi, kwenye ulimwengu wa wachawi huwa wanakuwa uchi kweli bila nguo? Ukanijibu ndio. Lakini pia tumekuwa tukisikia kwamba wachawi wanatumia ungo.
anatumia ungo. Sasa nataka turudi kwako wewe Dr. Riziki. Hivi teknolojia ya kutengeneza ungo na kusafiri na yani ungo unatumika na mchawi kwenye kusafiri. Nataka kujua hiyo teknolojia ya kutengeneza ungo, wewe kama mtaalamu mganga wa kienyeji unaonaje? Ni teknolojia nzuri au sio nzuri? Teknolojia ya kutengeneza ungo, binafsi mimi kama daktari wa tiba asili, ni teknolojia nzuri. Ni teknolojia nzuri. Unajua ungo si kana kwamba ni kitu kibaya, isipokuwa tu watu tumekitafsiri, yani tumetafsiri, yani tumeichukulia kama ni kitu cha ajabu sana. Lakini ungo ni teknolojia nzuri. Kama ambavyo tunavyoona mzungu leo anatengeneza ndege. Mzungu anapotengeneza ndege ya kushirikishi wewe, anakushirikisha imekamilika na kwambia panda. Umenielewa? Lakini hii teknolojia yetu sisi ya kutengeneza ungo wa kusafiria siku. Ni usafiri kama usafiri mwingine. Ila isipokuwa matumizi. Kwamba unautumia kwenda kufanya nini Sumbawanga? Unautumia kwenda kufanya nini Arusha kule? Kile unachokwenda kukifanya kama ni cha shari, tafsiri yake unajichafua wewe mpaka hata ungo wako uliotengeneza. Lakini kama unasafiri na ungo kwa ajili ya kwenda kumtibu mtu, kuna ubaya? Au unasafirisha na ungo kwa sababu ungo pia unaweza kuutuma hata wenyewe ukaenda. Kama ambavyo wenzetu wanaweza kusafirisha ndege asiye na ndege sio kuwa na rubani kwenda kushambulia. Ninaweza nikaweka dawa zangu kwenye ungo, bwana pokea kule. Na akapokea. Kama ni daktari mwenzangu labda mchawi mwenzangu katika upande wa tiba, anapokea. Sio, umeelewa? Kwao ni teknolojia nzuri. Tunakwenda kuiharibu inatokana kwamba umeutumiaje. Umeutumia kwa mazuri au umeutumia kwa mabaya. Kwao mimi niseme tu kwamba teknolojia ya ungo ni teknolojia nzuri. Sasa kwa nini inakuwa ni teknolojia ya gizani? Kwa nini msilete kwenye uhalisia wa maisha tutumie ungo? Swali lako zuri. Kwa nini hatuleti katika upande wa tasnia ya kibinadamu kawaida, watu wasafiri? Sisi tunatembea kwenye imani ambazo tayari Waafrika wengi wamezoea hivyo. Kwa sababu tukisema tuweke public ungo, hivi chukulia mfano tumeweka public, inakuwaje? Kwa sababu hizi imani tumeshapandikizwa sisi. Na sisi tukakubali bila kuhoji chochote. Umeona kwamba teknolojia za Kiafrika ni uchawi mtupu. Na sisi tukarudisha mikono nyuma kwamba kweli teknolojia zetu ni za uchawi. Kwa sababu kama teknolojia ya kutengeneza ndege tulianzisha sisi Afrika kupitia ungo huo huo unaozungumza wewe. Wazungu baada ya kutambua kwamba Afrika kuna teknolojia imezalikana, kuna sayansi imezalikana, wakarudi kwao. Sasa wameiba ujuzi kurudi kwao kuweza kuona sasa tunafanyaje kwa ajili ya faida. Walivyofanikisha kuweza kuandaa kile chenye kuandaliwa, ambapo ndo tunasema ndege hizo tunasafirisha abiria sasa hivi, baadaye wakarudi kutuchafua kwamba hii teknolojia yetu sisi haifai, ni uchawi ya kutumia ungo kupanga. Naam, wakaona kwamba ni uchawi, wakatupakaza ni uchawi, na sisi tukapokea bila kuhoji kujua kwamba hizo za kwao zimetoka wapi, waanzilishi ni kina nani. Sijui umeelewa. Kwaona sisi kwa kuhofia kwamba tulishagaambiwa wachawi, basi tunatumia usiku. Sijui umeelewa. Hatutaki kuonekana kwamba ni wachawi. Lakini hali halisi kwamba ungo inategemea kwamba umeutumia katika mazingira gani. Swali moja fupi sana hapo. Kama ikitokea pengine serikali inaruhusu sasa, hebu ungo, yani hizo nyungo zenu ambazo mnatumia kusafiria usiku, sasa ruksa ziteteni zitumike mchana, hiyo itakuweje? Kwanza lazima pawe na mikakati, kwa sababu serikali haijui uchawi. Kwanza tunataka katiba iseme kwamba uchawi tunautambua. Ikishathibitisha katiba kwamba uchawi tunautambua Tanzania, sasa wachawi wote tunataka tuwakusanye pamoja waweze kutupa teknolojia zao. Tutakuwa tayari kufanya hivyo. Si umeelewa? Lakini sio iseme tu kwa maneno. Ikisema kwamba tayari tunaona kabisa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu kwamba uchawi upo, serikali inatambua uchawi upo, tunajitokeza wakitaka. Tutatengeneza ungo kwa ajili ya kusafiri. Na si ungo tu, mpaka hata na vitu vingine ambavyo sio ungo, ambavyo unaweza kumfanya mtu kusafiri. Tafsiri yake kusafiri na ungo si kana kwamba ndo teknolojia pekee. Sio, umeelewa? Mtu anaweza akatoka hapa asitumie ungo. Akatumia tu chai wa kinimacho wa kawaida. Akafika nani? Akafika labda Morogoro. Ndani ya masaa mawili mpaka matatu. Kwamba tunaongea hapa, sipandi gari, lakini utaniona eneo la tukio.
na sijatumia ungo. Kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa muda gani? Ndani ya lisali moja. Ushafika Morogoro. Ushafika Morogoro bila usafiri wa pikipiki, usafiri wa ungo wala usafiri wa gari. Hizi teknolojia zote zipo Afrika. Yaani tuna vitu vingi sana ambavyo ni vizuri na vikubwa. Changamoto iliyopo kwamba serikali zetu za Afrika hazitambui na kuamini hicho. Kwa hiyo na sisi tunasafiri sisi kama sisi kwa sababu wao si hawatambui, lakini one day watakuja watambue. Nakwambia ukweli. Mimi nitakupa mfano mmoja. Kwenye klipu hizi simulizi haya mafundisho haya, kuna makala moja ilikuwa inasimuliwa na huyu Ananias Edgar. Alikuja tukafanya kipindi, akaenda akakitupa. Baada ya kukitupa, kuna mzungu mmoja ambaye ni mlowezi wa barani Afrika, yuko South Africa na redio yake pale. Ni mfuatiliaji mzuri sana wa makala za Kiafrika. Baada ya kuona ile klipu, ile makala, alijaribu kuweza kufuatilia kwa ukaribu sana. Na akatambua kwamba kumbe vyote vilivyoanzishwa kwao asili yake ni Afrika. Uwezi amini, yule mzungu alinitafuta. Baada ya kunitafuta tuliongea karibu dakika 45 kwa simu. Sijui umeelewa. Kuweza kuona namna gani yeye ameelimika au anaelimika kupitia masomo ambayo tunayotoa yenye uthamani wa Afrika. Matokeo yake ile makara aliniomba kuweza kuigeuza kwa maneno ya Kiingereza, maneno ya kigeni. Baada ya kuwa ameigeuza ile makara, akaamua kuisukuma. Nafikiri iko kwenye simu hapa. Akaamua kuweza kuitupa. Yule anamiliki kituo cha redio pale nani South Africa. Ni mzungu ambaye amelowea Afrika. Lakini pia anajua lugha zaidi ya tatu, ikiwemo Kiswahili kwa mbali. Kwa hiyo alipenda, akaamua kwenda kufanyaje? Kutowarisha ile makara ile, kuiweka kwenye maneno ya Kiswahili. Iko hapa. Kuiweka kwenye maneno ya Kiswahili. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani sasa wamekuwa na muamko wa kutambua kwamba huduma zetu tunazozifanya za tiba asili zimekuwa zenye nguvu na uthubutu. Hii hapa. Dr. Riziki Makali Malela says the African discovered the power of herbs to increase labor force and production. The European improved it into robots and told us that using herbs was a sin. God didn't like it. So we widened our ears, believed, and abandoned that technology. Dr. Riziki Makali Malela says the African discovered the xylophone. The European improved it into a piano, and now they're selling it to us. Unaona? Ni makara ambayo ni mfuatiliaji mzuri sana wa makara za Kiafrika zinazotoa mafundisho ya tiba na mambo mengine. Kwa baada ya kuwa amefuatilia kwa kipindi kirefu, kafurahishwa, akaamua kuweza kujikita sasa na kuanza kufanya mazungumzo na mimi, kumpa kibali cha yeye kubadilisha yale maneno ya Kiswahili kwenda kwenye lugha yao, ili kusudi kuweza kuwaelimisha wazungu wengine ambao wako kwenye ambao tunaishi nao barani Afrika, kutambua uthamani wa Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa ni waelewa, na mimi nashukuru, nataka waendelee kuelewa hivyo hivyo kwamba sisi ndio mkombozi wao Afrika. Sisi ndio tutakao kwenda kuwezo, yani mapinduzi yote wanayoyafanya wao kule wameanzishia huku kwetu, yani kwetu ndo waanzilishi. Sasa sisi ambao tumeanzisha, matokeo yake ndo tunakuwa hatujithamini, tunaona kwamba ni watu ambao wahovyo kabisa. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo, lakini tunaenda nao taratibu, na nashukuru tu kwamba Waafrika wengi sasa hivi wamekuwa ni wanyamwitikio mkubwa wa kuweza kutambua kile ambacho tunachokizungumzia. Na sawa, bila shaka watakuwa wameelewa vizuri. Nataka kujua hili hapa. Hivi kuna uwezekano wa mtu kuwa na mafanikio bila kuwa na kitegeo chumi chochote? Uwezekano wa mtu kuwa na mafanikio pasina kuwa na kitegeo chumi cha aina yoyote. Uwezekano huo ninaweza nikasema upo au haupo. Inakuwa ni ngumu sana katika kuweza kupata mafanikio kama huna kitegeo chumi. Mfano, huwezi kwenda shamba kama huna jembe, au kama una ardhi ya kwenda kulima unaendaje? Kwa lazima ule, huwezi kuanzisha biashara bila kuwa na msingi. Kwa hiyo kwa namna yoyote, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na kianzio, msingi. Na mara nyingi mimi huwa nawaambiaga watu kwamba unapokuja kwa ajili ya issue hiyo,
na unaweza ukakuta kama hivyo, mtu anakuambia kwamba mimi bwana sina hela, sijui na nini na nini, na kuna dhana ambazo zimejengeka kwamba sasa mimi naenda kwa mganga na kutaka utajiri, alafu nafika huko naambiwa tena pesa. Kama ningekuwa na pesa kwa nini nisingeenda? Umenielewa vizuri? Lakini utambue kwamba huwezi kufanya biashara yoyote bila kuwa na msingi. Lazima uwe na msingi wezeshi. Unakuta wengine anakuambia sina pesa, lakini mtoto, nahitaji kutoa mtoto, nahitaji kumtoa mke, nahitaji kumtoa baba. Sijui umeelewa. Sasa hiyo inategemea sasa na baadhi ya madaktari wengine. Mfano mimi sinaga tabia hizo na mienendo hizo kwa kweli. Unapokuja nakupa misingi, njia, kwamba pita hapa, pita hapa, pita hapa. Utaratibu wa njia hii utakwenda peku. Utaratibu wa njia hii lazima uwe umevaa viatu. Utaratibu wa njia hii utakwenda kwa kutembelea tumbo. Sijui umeelewa. Sasa wewe utachagua upite njia gani. Lakini njia zote lazima uwe na msingi. Na jambo lolote, tusidanganyane, jambo lolote lile la mafanikio katika kuweza kulifanya, lazima uwe na msingi. Yani asikuongopee mtu sijui nakupa utajiri sijui bila masharti. Uongo mtupu. Hakuna mafanikio yoyote ya mlango wa nyuma yasiyokuwa na masharti au vikwazo. Miaka 100 ukikutana na huyo wewe kimbia, wallahi nakwambia. Lakini huo unatafuta na watu wengi, na umesema kuna watu ambao pia wanakwambia nataka kumtoa mtu na huo unawakataa. Na wakataa mapema, kwa sababu mimi siko hapa kwa ajili ya kuweza yani sipo kwa ajili ya kuweza kuangamiza mtu au kudhulumu nafsi ya mtu kwa maslahi ya mtu mwingine. Yani hiyo inakutafuna mwenyewe. Umekuja wewe Mbengo, shida yako ni hiyo, itakutafuna mwenyewe. Lakini huwezi kwenda siwezi kwenda kwa sababu mimi lazima nishiriki dhambi hiyo pia. Wewe unakuja nataka nimtoe mtoto. Umenielewa? Kwa ajili ya kitu fulani. Unapofanya au mimi ninapofanya kukufanyia wewe, tafsiri yake inakuwa nimeshiriki hiyo dhambi ya kuua. Yaani bora nishiriki dhambi zingine hizi ndogo ndogo zote. Ingawa wanasema hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Zote ni dhambi. Yaani ni afadhali hizi kuliko hiyo ya kudhulumu nafsi ya mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Hapana. Hiyo lazima ikutafune wewe mwenyewe. Dokta, nataka turudi pale kwenye mahusiano, pale kumrudisha mwenza ambao mmeachana. Nataka turudi pale. Naona kuna waganga wengi sana, wengine wanaweka mabango, lakini wengine tunaona mtandaoni anasema namrudisha mwenza wako ambao umeachana naye, namrudisha kwa dakika 30 tu. Nataka kujua hilo limekaeje? Lina ukweli wowote au limekaeje kaeje? Nataka nikuhakikishie hata kabla hujamaliza swali lako, hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara. Hakuna mganga ambaye anaweza kumrudisha sijui mpenzi wako ndani ya dakika 30. Na kweli hayo mabango mimi nayaona pia. Unakuta limeandikwa, limewekwa kwenye mstim au limewekwa kwenye mti au kwenye ukuta kwamba namrudisha mpenzi wako sijui ndani ya dakika 15 na nini. Hakuna uganga au dawa ya namna hiyo ya kushika ndani ya dakika 15. Mwiko. Na ndio maana mimi napenda kuwa muwazi. Mtu yote atakapokuja na kesi kama hiyo, namwambia mimi sina dakika 15. Sawa. Ukweli wangu mimi ni kwamba nitakapokufanyia dawa leo, hesabia kuanzia mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu, kwa sababu nitakupa dawa za kuchoma. Sasa matazamio ni mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu. Sasa hapa katikati yawezekana uka ndani ya wiki tatu au wiki mbili. Pengine hata mwezi usifanyaje? Usifike. Inategemea huyo naye mvuta yuko umbali gani. Lakini sio dakika 15 ya 30. Hizo ni biashara. Lazima tuwekane wazi. Na lazima hawa waganga pia wamuongope Mungu. Lazima wazungumze ukweli. Wamepewa hizo karama kwa ajili ya kusaidia watu, lakini wasigeuze hizo karama kuwa ni kitega uchumi. Uende ukamuongope mtu ndani ya dakika 15. Mpenzi anarudi. Wapi na wapi? Na wengi unakuta wanatiririka dakika 15. Anaenda, anaacha 200 pale. Anaenda, anaacha 500 pale. Umenielewa? Anabaki anasubiri kaa na wewe. Kuja mpenzi, kuja na wewe. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka. Matokeo yake message. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo, hiyo mimi sina kwa kweli. Ndani ya dakika 15 hiyo sina kabisa. Wao waende tu. Yaani kama nitakwambia bwana mimi garanti yangu ya kazi nitakayoifanya kumrudisha mwenza wako ni ndani ya mwezi. Kwa sababu hebu jifikirie, unakitafuta kizimba muda gani? Kwa sababu yawezekana kizimba kikawa hakipo kwanza.
cha kutafuta, na sio kwamba cha lele mama cha kwenda tu dukani unanunua. Vizimba vina siri kubwa sana. Ukitafuta ukipate labda ndani ya siku 3 4 5. Sawa. Uende ukaanze kuchanganya dawa zako na kile kizimba. Uandae kiumbe. Kiumbe huyo ukamlaze sehemu husika ndani ya siku 7. Ukamtoe, umlishe kafara zake. Baada ya hapo umsafirishe kwenda. Umetumia muda gani? Karibu wiki 2 za maandalizi tu ya ile kazi. Matarajio ya matokeo ni wiki 2 zingine, tayari mwezi. Sio, umeelewa? Sasa wewe ndani ya dakika 15 kizimba umekinunua saa ngapi? Umekichangalia saa ngapi? Huyo kiumbe umemtengeneza saa ngapi? Kalala saa ngapi kule ndo kama makaburini au wapi? Kalala saa ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo ifikie wakati madaktari wenzangu wawe wa kweli. Mpe tu ukweli kwamba bwana, mimi kazi hii nitaifanya, matokeo ni ndani ya siku 30 au ndani ya siku 45. Lakini haya ni matazamio, kwa sababu hata hospitali unaenda unaweza kaambiwa labda huyu mjamzito, lakini wakakwambia matazamio, hawakwambii limit huyu anajifungua tarehe 5. Wanakwambia matazamio ni katika kati ya tarehe hizi au tarehe hizi. Unaona? Kwa hiyo hata huko kwetu wawe makini sana watu. Wawe makini sana. Mweke mtu wazi. Kama ana nafasi ya kuweza kufanya kazi hiyo, na kama ana nia ya dhati na katanguliza imani kwako, mfanyie hiyo kazi na umueleze ukweli kwamba majibu, matazamio ni ndani ya mwezi mmoja. Either usifike au ukafika. Si umeelewa? Mtu anafanya kwa moyo, tayari hata imani yake pia inakuja kwako. Kwamba huyu kanieleza ukweli, lakini sio dakika 15. Tunaongopeana. Kwa hiyo mimi naipinga kabisa. Naam. Hivi kati ya wanaume na wanawake ni unapokea kesi nyingi za wapi kati ya hao ambao wanakuja kurudisha wenza wao? Kesi nyingi ambazo ninazozipokea kwa upande wa wanaume na wanawake, mimi naona wanatofautiana kidogo, ila wanaoongoza ni wanawake. Wanataka kuwarudisha waume zao. Lakini ndo tunarudi kule kule mwanzo nilikosema. Mtu anang'ang'ana kumrudisha, akisharudi unarudia matabia yako yale yale. Unategemea atakaa? Hawezi kukaa, atatoka tu tena. Na ukiangalia hao wenzetu ni wengi kuliko sisi. Umenielewa? Kwa hiyo akishakupoteza wewe leo, mbengo akishakupoteza, anaanza kuwaza anampata mwingine nani mwenye tabia ambazo atazizoea kwa wakati huo. Kwa sababu wewe labda umekaa naye miaka 2, tayari tabia zako, madhaifu yako kaishayafahamu, kayazoea. Haya, anakwenda kuweza kumtafuta mwingine ambaye hajui amezaliwa wapi, ana tabia gani, ni mwizi, kibaka, sijui, hajui. Kwa unakuta mara nyingi hata kama mtu umeachana na mtu, kwenda kumsahau inachukua muda mrefu sana. Yaani kwenda kumfuta kwenye memory yako inachukua muda mrefu sana, kwa sababu ya yale mazoea. Umemzoea katika kipindi kirefu, tabia na nini na kadhalika. Kwa kwenda kupata mtu mpya, na sisi tuna kawaida wanaume, kwa sababu lazima tuseme ukweli. Sisi wanaume tuna kawaida, unapomapproach mwanamke kwa mapenzi ya mwanzo, umemuona barabarani. Sawa, umemuona barabarani kwa mapenzi ya mwanzo. Upendo wetu unakuwa 100%. Yaani upendo wetu unakuwa katika 100%. Akishakubali yeye muda huo, wakati wewe unampenda, unamapproach, 100% kwako. Lakini yeye anakuwa na 0%. Kwa atakapokwenda kukubali kapanda 10%. Wakati mmeanza mahusiano yenu, mnaendelea mahusiano, mkishafika katikati ya mahusiano yenu, labda tuchukulie ndani ya miezi 3, 100% za mwanaume zilianza na 100%, zinaanza kushuka. Na zikishuka zile 100% kwa mwanaume, zifike mpaka 0%, tafsiri yake hata kumpokelea yule simu mwanamke utaki, hata kusikia sauti yake. Kero. Tayari umeshakinahishwa naye, kwa sababu haja zako zimeshatimia kwake. Muda huo sasa yeye anakuta ameshatoka kwenye 0, yuko kwenye 100. Sio, umeelewa? Sasa unaweza ukaona namna gani ilivyo. Daktari, nataka kujua kitu kimoja. Hivi kwa mfano ukaletewa mgonjwa ambaye kafanywa operation labda ya tumbo zaidi ya mara 20, je, akiletwa kwako unaweza kumsaidia? Yaani huyo mgonjwa kafanywa 20 zaidi ya mara 20, sasa analetwa kwako. Je, unaweza kumsaidia? Naam. Swali ni kwamba kama kuna mgonjwa amefanyiwa operation zaidi ya mara 20 labda pengine tumboni, alafu pasina kuwa na mafanikio au dalili zozote za kupona, kwamba akileta kwangu uwezekano wa kumsaidia upo au haupo?
Kitu cha kwanza, kwanza lazima tutambue kwamba operation mpaka wanazifikisha ngapi 20 na kitu 25 26. Ilikuwa shida ni nini? Umeelewa? Nilirudi kusema kipindi cha nyuma nishawahi kuzungumza. Nikasema hivi, kuna operation zingine mtu anaweza kuwa na matatizo labda ya tumbo, sawa, vitu vinatembea mwili, nani tumboni na kadhalika, vitu kama hivyo. Anaenda mahospitalini huko anahangaika, anafanyiwa operation kama zote India, anaenda mpaka anarudi. Lakini bila mafanikio ya aina yoyote. Matokeo yake yule mtu akishaletwa kwangu mimi, tukishaangalia kwenye vipimo vyetu, tunakwenda kugundua labda hakuna jambo lolote la kawaida ambalo limemvaa isipokuwa ni uchawi. Hakuna maradhi yoyote ya kawaida aliyokuwa nayo tumboni kwake isipokuwa ni uchawi. Sasa mtu wa namna hiyo ambao tayari kaisha laluliwa mikasi tumboni, anapoletwa kwangu, kwa kweli kumsaidia kidogo inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu mifumo ninayotumia mimi kuweza kutoa mapepo shari ni mifumo hatarishi kidogo. Sasa kukuta mtu tayari ana vidonda zaidi ya 20 ndani ya sura yake ya tumbo, kwa kweli inaweza ikasababisha kitu kingine. Kwa sababu kwanza jini unapomtoa anayekusababishia labda changamoto za maradhi hayo, unapomtoa anatumia nguvu. Sio mleo, yani kutoka katika mwili wako anatumia nguvu kubwa sana. Ni sawa na sisi binadamu, unapokuwa umejenga nyumba yako mahali fulani, alafu labda eneo hilo likawa labda pengine lina mgogoro, ikapelekea labda serikali kuja kukuvunjia pale. Huo tunakuwa kwenye tempo gani? Mvutano mkubwa sana, hasira zinakuwa kubwa. Umenelewa vizuri? Hata mtu tu aje akuvunjie tu kioo cha nyumba yako dirishani, avunje labda kisa tu anakudai, tempo yake inakuaje? Kwa yule jini, wakati wa kumtoa, kwanza elewa tunamtoa kwenye himaya ambayo tayari yeye amekaa zaidi ya miaka 10. Umenelewa? Leo hii unakuja kumtoa kiraisi tu, hawezi kutoka kawaida. Lazima atatumia nguvu, hasira. Mwisho wa siku sasa hata mtingishiko unaotumika kwenye kutoa unakwenda kumlalua, mwisho wa siku unaweza mkamkosa. Kwa nikikutana na mtu ambaye ana operation zaidi ya 20, siangaiki naye. Labda itokee operation 2-3. Tuweze kumpokea na tukamsaidia. Lakini 20-30 ni ngumu sana. Kwa sababu by the way tumbo lake ukiliangalia ni mikasi kila kona. Imagine huyo pepo mnamtoaje? Mimi nakuwa sina taruma hiyo, labda kwa wenzangu. Shida ni kwamba kwenye zile vurugu anaweza akajilalua. Sasa kijilalua tayari damu zinamwagika pale. Mwisho wa siku mpaka mtu kumkamfikisha hospitali, tayari mnakuta mmeshampoteza kwa sababu damu nyingi zinamwagika pia. Kwa mtu wa namna hiyo, kwa kweli kwa mimi sina taruma hiyo. Sababu napendaga kuwa mwazi. Sina taruma hiyo, labda kwa wenzangu. Namwambia tu bwana siwezi. Hapana. Kwa hapa hapana. Lakini pia ninaweza nikamshauri. Kwa sababu mimi ni mbali tuna udaktari wangu hapa mwenyewe private, lakini ni mwenyekiti pia wa chama cha waganga East Africa, UMAWATI, mwenyekiti wa UMAWATI. Ninao uwezo kwa sababu nawafahamu waganga walio wa kweli. Si umeelewa? Kwa sababu unapokuwa rais kwenye nchi lazima ufahamu watu wako. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti, nimepewa dhamana hiyo kwa mwenyekiti wa umoja wa waganga East Africa, UMAWATI. Tafsiri yake nitakuwa, kama siwezi, nitakwambia bwana nakupeleka kwa mtu fulani. Yeye hii mambo anaweza. Ukienda huko anakusaidia. Sio umeelewa? Naam. Si lazima niifanye mimi, sina taaluma hiyo. Kwa lazima nikuelekeze sehemu ambapo ni sahihi. Na usipofanikiwa njoo nilaumu mimi. Na mimi siko tayari kuweza kujenga jina baya. Kama Dr. Riziki kanipeleka mahali fulani sijasaidika, labda nimetapelika pale, no, siko tayari hivyo. Kwa nitakupeleka sehemu ambapo najua ni sahihi. Si umeelewa? Bahati nzuri tunatengeneza mfumo mzuri sana saizi wa kuwatambua madaktari walio wa kweli na madaktari ambao wako kwa ajili ya maslahi. Naam. Kwa naamini kwamba nitakapokupeleka panakuwa ni sahihi. Naam. Sawa. Bika, watu watakuwa wameelewa vizuri sana. Kuna kitu kimoja nataka tuhamie hapa, mimi huwa pananichanganya sana mambo ya mizimu bwana. Kwanza tuanzie hapa. Kuna utofauti gani kati ya mzimu na kuzimu? Utofauti kati ya mzimu na kuzimu. Yaani hao ni mtu na mjomba. Unapozungumzia utofauti wa kuzimu na mzimu. Mzimu ni nafsi. Nishawahi kuzungumza. Mzimu ni nafsi iliyoacha mwili. Sawa?
ndio hiyo unapokwenda unaweza kawa inatutesa sana. Umeelewa? Labda pengine baba na mama walishafariki kipande kirefu. Wazazi wao baba na mama walishafariki mwanzo. Simeelewa, lakini zile mizimu za kina babu wa kina mama ndio zinazotutesa sisi wajukuu leo. Simeelewa, zile nafsi ndio zinazotutesa. Huo unaitwa mzimu. Simeelewa? Tukija katika upande wa kuzimu. Kuzimu ni ulimwengu wa ufu. Yaani mfu, tayari mtu unapelekwa kuzimu. Yaani wewe tayari umeshakufa ndio unachukuliwa salaba kwenda kupelekwa labda kwa mfano gambushi au mtu unachukuliwa katika njia za kichawi unapelekwa kuzimu. Mungu watu waliokufa. Mungu walio wa watu waliokufa ndio unaitwa labda gambushi, mtu kachukuliwa msukule kule huko ndio kuzimu. Sio umeelewa? Kwa hiyo ni majina tu yanafanana. Sio umeelewa? Lakini maana tofauti. Mzimu ni nafsi zilizoacha mwili. Kuzimu ni sehemu ya mateso. Sio umeelewa? Kwa hiyo utofauti wake huko namna hiyo. Naam. Sawa. Hivi doctor, mizimu huwa inaongea? Mizimu tena umeuliza swali zuri na mara nyingi huwa napokea sana maswali katika hilo. Kwanza naomba watu watambue. Mzimu ni nafsi iliyoacha mwili. Lakini vile vile mzimu unao uwezo wa kuongea nao au kuomba jambo ukasikia na ukatenda au kutokutenda. Lakini hakuna mzimu ambao unaweza ukaomba jambo sawa halafu na wenyewe ukasikia sauti ukakuongelesha au kukujibu kwa sauti. Hiyo kitu hakuna. Hakuna kitu hiyo kabisa. Usije ukaongopewa na daktari yoyote. Labda umeenda, anakuambia njoo ni kuongeleshe na mizimu, anakuunganisha na mizimu, unaanza kunguruma, anakuongeleshe na mizimu. Mzimu hakuna mzimu unaongea. Mzimu unasikia na unatenda au kutokutenda. Sio umeelewa? Unasikia na kutokutenda kwa namna gani? Unaweza nimesema ni nafsi iliyoacha mwili. Kwa hiyo inaweza ikakujia, mzimu unaweza kukujia kwa nyanja tofauti tofauti. Aidha katika njia za usingizi, mzimu wa mama yako ukakutokea au mzimu wa babu yako ukakutokea. Lakini si kana kwamba utaongea. Unaweza ukawa unaongea nao ule mzimu wa mama yako ukiwa mbele pale umesimama kwa njia ya sauti. Wewe ndio unatoa sauti, lakini yeye anasikiliza. Na wewe ule mzimu wa mama yako au babu yako unauona. Lakini hapo huwa kuna ishara ambazo huwa zinatolewa. Anaweza katoa yule yule mzimu kuashiria kwamba maombi yako ameyapokea au hajayapokea. Lakini hakuna mzimu unaoongea. Ukikutana na mtu ambaye anakuambia si daktari, anakuambia si mzimu naongea na nini na nini na nini, jiandae, vaa viatu, toka mbio. Kimbia. Si umeelewa? Uhalisia uko hivyo. Mzimu unasikia, unatenda na kutokutenda. Kutokutenda inategemea. Labda pengine maandalizi yako ya kuomba hayajakamilika. Yaani vile vitendea kazi ambavyo umeviweka pale kwa ajili ya kuomba ile mizimu, vitendea kazi havijakamilika. Sio umeelewa? Ndio unaweza kawezi kuta unaomba majibu yako yasijibiwe kwa namna yoyote. Kwa sababu tunasema nafsi inapo mtu anapokufa, nafsi huondoka. Tunazika mwili, nafsi inakuwa iko bado iko hai. Lakini nafsi inatoka, inasogea karibu na Mungu. Kwa hiyo ili nafsi hiyo au maombi yako yaweze kupokelewa kwa urahisi na Mwenyezi Mungu, ukitumia katika mfumo wa njia za mizimu, ni rahisi zile mizimu kuweza kufikisha maombi yako kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akajibu. Si umeelewa? Na lakini sije ukapewa na kuunganisha na mzimu, bwana ongea nao hapa mzimu. Mzimu paka anakuambia bwana nitumie 200,000. Mzimu wewe, hey, acha kabisa. Naam, tusiende bali. Sawa. Dr. Riziki, nilitaka kusahau. Kabla tujamaliza, tujafunga kipindi moja kwa moja, nataka utoe neno lako la mwisho kwa wafuatiliaji ambao wanakufuatilia na watu ambao wanaendelea kupata mafundisho yako. Neno langu la mwisho hasa kwa Waafrika, sababu mimi kilio changu kikubwa Waafrika. Naam. Neno langu la mwisho kwa Waafrika, nawaomba Wanaafrika wote tubadilike, tutambue thamani ya utu wetu, tutambue thamani ya vitu vyetu, tutambue thamani na faida ya madaktari wetu wa tiba asili. Hilo ndio kubwa zaidi. Lakini kingine ni waombe tu kwamba
tunapambana katika kuhakikisha kwamba huduma yetu ya tiba asili barani Afrika inafika mbali sana. Na katika kupambana, binafsi mimi na baadhi ya madaktari wengine tumeonyesha dhima ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba huduma zetu za tiba asili zinafika mbali. Sasa hivi tuna branch hapa Kenya, ambapo kuna branch mbili, lakini mpango mkakati sasa ni wa kuweza kwenda kuanzisha huduma nyingine Burundi. Nafikiri mpaka kwenye mwezi wa 8 tutakuwa na tawi jipya pale Burundi. Kwa hiyo ni wakaribishe, nitumie nafasi hii kuweza kuwafahamisha wakazi wa nchi jirani ya Burundi pamoja na walio katika viunga vya Burundi, especially ni Kigoma pale Tanzania, Uganda, wapi Kongo, pamoja na wapi huko, waweze kufika kwa sababu pale ni kitovu, kitovu cha matawi nchi tofauti tofauti, waweze kufika kwa ajili ya kuweza kusaidika katika upande wa changamoto zao mbalimbali. Hilo tu ndilo nalopenda kuweza kuambia. Na ikumbukwe kwamba hizi tiba asili tunazozifanya au tunazozitumia hizi dawa zetu za asili hazipo kwa ajili ya kutibu matatizo ya kichawi peke yake. Zipo kwa ajili ya kuweza kuondosha pia maradhi mbalimbali yatokanayo na shiriki za wanadamu na yatokanayo tu na hali ya kawaida ya kiupepo, mfano typhoid, malaria, UTI na kadhalika. Maana dawa hizi za kienyeji zina uwezo mkubwa sana wa kukutibu wewe bila kukuachia maradhi mengine. Tofauti na hizi dawa za wenzetu ambazo leo tunaletewa hapa, unazitumia ndani ya miaka 3, umenielewa, mwisho wa siku zinaenda kukuachia tena kansa ndani ya tumbo lako. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo cha msingi ninachowaomba, wajitahidi sana kuweza kuthamini na wajaribu kuweza kurudisha flashback zao nyuma, memory zao nyuma, kwamba wazee wetu waliishi kipindi gani. Waliweza kuishi miaka 100 mpaka na 30 wazee wetu. Unamtoa ndani mzee unamwanika nje kwenye jua, anaendelea kupigwa na jua, ikifika jioni unamrudisha ndani. Sasa hivi hiyo haipo. Mambo ya sausages, sijui vanilla, sijui nini na nini vimekuwa issue sana sasa hivi. Kwa ni waombe tu wanaafrika wote kwa ujumla, wa Tanzania na wanaafrika wengine huko katika nchi tofauti tofauti za Kiafrika, wathamini cha nyumbani na wakione cha nyumbani ni dhahabu. Sio maneno.